Miaka tayari tumeshawa, hatuwezi waambia kila siku. Miaka iko kwa magoti. Mwenye anataka miaka ya calculate. Iko hapo kwa Fagilia TV, wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Oh people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV na pia tuko na CTV TV. Tuko hapa ndani ya La Viva. Na leo tuko na wazito leo. Leo tuko na wazito, tuko na maras. Leo ni ile siku, by the way. Wacha tuanze hapa yani. Mambo vipi? Mambo ni wagwan. Wagwan. Aire. Yes, I Jarastafari. Aha. Yeah. Ya sasa before hatujakuja kwa celeb wetu yule mbigi sana. Wacha tusikie wadau hapa wasemaje. Mambo vipi? Mambo poa, uko vipi aje? Mimi niko chonjo. Aha. Fagilia TV mnasemaje? Hii ni team Bingi, Steven Bingi Entertainment. To the world, tuko nani ya La Viva. Tunafanya episode ya pili, mazee region na Wednesday, this and every other Wednesday. So hiyo ndio kitu tumekam kuduko hii building na ni kila Wednesday kwa mafans. Ya kabisa kabisa yani, tuko na mzito mwingine hapa. Mambo vipi? Mambo poa, uko vipi kaka? Aha. Mimi niko chonjo, unaweza ambia tu majina? Mimi naitwa Denick the DJ, aka the Dub Warrior. Niko na Big Foundation na tuko hapa ndani ya Raviva Round kila Wednesday. Ya kabisa kabisa. So Big hapa hivi, hebu tuambie leo tunafanya nini? Mekam kuwape ngoma roots rock reggae, ile ya mizizi. La Viva, we unatuwacha hapo Mook, kam tukuchangamushe. Kabisa. Ya, so inamaanisha kila Wednesday tutakuanga hapa La Viva. Kila Wednesday tutakuwa hapa La Viva Lounge. Tuna welcome wote. Ya, so wacha tuanze hii show yani. Tuliweza kuona pale ulikuwa kwa Muga Eve. Lakini pale watu wakasema, unajua kuna venye, kuna maneno pale uliweza kutaja. Muga Eve akakwambia pale ana mtu, wewe ukasema labda vitu kama hizo. So by the way, acha nikuulize tu, ukipewa chance Muga Eve unaweza anaweza kuwa mtu wako? Yeye ni maneno ya wenyewe, acha nayo. Tushughulike na maneno yenyewe inaweza ikatusaidia, unaona Maneno yenyewe ikatusaidia tunaachana na Nachana nayo. Niulize swali inaweza ikatusaidia. Tumeweza kuona pale Eric Omondi pale hivyo ameweza kusaidia, by the way. Unaweza mwambiaje Eric Omondi? Eric Omondi ni kumgive thanks kupitia kwake Mwenyezi Mungu. Tuna give thanks, unacheki. Na tuko na yeye bumper to bumper. Tunasimama bado na sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi. Eriko akiwa pale pale. Tunamuunga mkono zote. Na tubanduki. Hii kabisa kabisa yani. Naona hapa ni kama uko na management already. Kuna wasio wana kumanage. Kuna watu wana kumanage pale hivyo. Kuna manage. Kama Big Entertainment. Bingi Foundation, Bingi Entertainment. By the way, hii yako itakuwa, hiyo foundation itakuwa kusaidia watu ama inakuwaje? Yote, kumenta. Yani ni organization bigi, unacheki. Ni kama tu bigi yani. Bigi, unacheki. Yani kitu imeblessiwa na the most high, unacheki. Bigi, watu wanauliza, wacha tu ni kukate tu kidogo. Watu wanauliza pale kwa mtandao, Bigi ako na miaka ngapi? Achana mambo ya miaka. Bigi, atake usema ako na miaka ngapi? Miaka tayari tumeshawa, hatuwezi waambia kila siku. Miaka iko kwa magoti. Mwenye anataka miaka ya calculate. Iko hapo kwa mneti. Jumi niweza ufanya research pale hivyo. Nikaona uliweza kusema wewe ni wa 1997, si ndio? Sasa unaona umeshajijazia already. Sasa wacha wakalculate ama ni aje. Hiyo ingine tuachie. So Bigi anadilinge tu na reggae. Ni reggae tu, tupatie mistari. Unajua wewe unajulikana kwa mistari. Comedian, actor.
ukiwa na show harusi unaniita uko na changamsha wasee wayu. Naona yani ma events mbali mbali mingi tu. Mingi. Wewe ukiona event hapo pigia mingi kupitia nambari 0723659106. Alafu bado niko na skiza tune hapa. Uko na skiza tune big? Niko na skiza tune. Tuchapie, tuchapie hiyo skiza. Una dial star 811 star 446 hash. Our Father who art in Zion, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in Zion. Give us this day our daily bread. So let the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight, O Jah, our strength and our redeemer. Jah, who reign in the heart of all flesh. O the most eternal Father, Jehovah God, Jarastafari, hear us and bless us, O Lord. Keep us and sanctify us all. Cause thy holy face to shine upon us, thy children, so we shall be saved and redeemed. O the most high God, Jah. Rastafari. Rastafari. We bigi weni msemu noma sana wewe. Aire, aire. Aire, aire. Weni msemu noma sana yani. Bro, nashukuru sana. Kuna di itawai fika uingie kwa usanii, kwa msanii. Tayari shafi. Tayari mimi ni msanii ore. Already wewe ni msanii. Unaweza tupa mistari, tupatie mistari. Tupatie mistari pale hivyo. Naona watu wa Lavivo wanakutegea. Tupatie mistari. Watu wa Lavivo wananitegea, unacheki eh. Lakini sasa aire aire. Uko na mafans wengi baby. Wengi sana. Ya so juu tunapanda huko juu big. Ndio hiyo ndio hiyo chapa. Acha tu tupande juu tutaonana bro. Kuja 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 twende twende bro. So yo yo yo.